William Samoei Ruto, kama hii ndio macho yako, hauna macho. Oh, kitu ya kwanza, ukisikia mtu amekoma Akili, anaongea kwa media ati William Samoei Ruto amekaa chini, anataka kujenga maviwanja. Na Kenya watu wanakufa njaa. Shame on you. Hauna Akili mzuri. Na ningependa kuambia Deno, Ruto hajasema amejenga, atajenga, hajajenga, atajenga. Already asajenga, hii asajenga. Hii already Ruto asajenga. Nitaenda kwa mada nyingine. Ati Raila Amolo Odinga mwenye najua, baba. Ati sasa Raila amekaa chini, a support Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Mwenye lota hiyo mada wewe ni mjinga. Hiyo ni kitu kisikani. Hiyo ni kama binguni na inchi zikutane. Iwezekani bwana. Hiyo ni kama kuambia William Samoei Ruto, enda miaka ingine tano. Bwana siu kwa baya, Stephen Kalonzo Musyoka, bada awesana William, tuongeta tu kweli bwana. Awezani bwana. Ata tupige kura sisi wote wa Kenya. Ruto atamuibia. Ruto na muibia bwana. Kama Ruto na ibia Raila Amolo Odinga, sembuza Stephen Kalonzo Musyoka. Unene kuna vitu zingine mnaletanga, ati sasa ati Raila Amolo Odinga, a support. Raila mwenye hajapata. Yaani unaweza kuwaje wewe Raila ati a support Stephen Kalonzo Musyoka. Raila mwenye hajapata. Nani atapiga kodi? Na yeye anaambia free. Wenye nasema Raila Amolo Odinga support Stephen Kalonzo Musyoka. Hatujakataa kupigia Stephen Kalonzo Musyoka kura. Hata sisi pia tunakaa chini. Ati sasa wewe umepiga kura. Umepigia Kalonzo kura president. Unarudi kwa nyumba. Umekaa kwa TV. Ati unangoja ati matokeo. Ati wakama mwanza kukula mudhukui. Muna serekea. Ati Stephen Kalonzo Musyoka amesinda William Samoei Ruto. Hiyo ni ndoto. Ndoto. Hiyo ni kama kuchukua, hiyo ni kama kuchukua blanketi ujifunike hapa Jakaranda na uote mchana. Hiyo iwezekani bwana. Mada nyingine. Dakika moja. Naongea 1 hour. Mada nyingine. Ningependa kuambia wa Kenya. Oh, hii mambo unasema ati sisi watu wa Siaya ndio tumeingia UDA. Nataka nikuambie kitu. Mimi Omosh naongea kama mtu wa Siaya. Penye Raila Amolo Odinga alizaliwa. Nasema hivi. Sisi watu kutoka Siaya. Mwenye tunajua ameenda UDA, mwenye ku UDA ni Owalo peke yake. Na Owalo ameenda UDA, Owalo ni mujanja. Na ningependa kuambia watu wenye wako hapa. Kama unatoka Viiga. Na uko hapa. Musalia Mudavadi aku UDA. Na kuna cheo kubwa kushinda Owalo. Owalo juzi ametoa basi ya Gor Mahia. Tunaona. Aku UDA. Musalia Mudavadi na Moses na wacha niseme Mudavadi na bibi yake. Musalia Mudavadi, bibi yake ni weta. Nitaongea bila uoga. Bibi yake ni weta. Wameleta nini Western? So, Iluo Nyasa wa bunge walienda UDA. Ni bunge wa Bondo. Gideon Ochanda. Huyu anajua anaenda nyumbani. Huko ukipiga Raila bwana hata uko unatoswana LH. Bwana utaenda nyumbani bwana, utaenda. Kupinga Raila Amolo Odinga, ama jamaa kuna penye wanaenda. Hakuna penye wanaenda. Gideon Ochanda, nyumbani. Eliso Odhiambo, nyumbani. Bwana wewe unatoka si mpaka. Malizia Omosh. So, magavana na wabunge,
Nyinyi ndio mnafanyaga Raila Amolo Odinga aibiwe kura. Juu mtu anaangalia hata kura yake. Uangalie kura ya Raila Amolo Odinga. So roundi Raila Amolo Odinga baba. Toa wabunge. Toa magavana. Toa MCAs. Pela vijana. Tulinde kura ya Raila Amolo Odinga. Tuone niona ati mimi most 1 hour nimesimama ati kura ya mtu aibe kura ya Raila niko hapo. Walai nitanyonga mtu. Ati kura iibiwe nikiwa. Mtu aibe kura ya Amolo Odinga ni kiwa. Mimi kilinde baraka pale sio tumbo yangu. Mimi bora tu. Hata mimi siku moja niamuka asubuhi nisikie oh president ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Ninaomba Mungu. Imbeliza. Naomba Mungu. Raila Amolo Odinga baba. Atakufa akiwa na miaka 210. Upige sabu. Sahi Raila Amolo Odinga ako na miaka ngapi? Raila alizika Kibaki. Raila alizika Kibaki. Ako hajazeeka. Akazika Kenyatta. Raila bado wapo. Akazika Moi. Baba ako. Atazika wengine. Sio tunatamani mtu akufe. Na kila Raila bado atakuwa. Ndio hii basonga. Ya mwisho nikimalizia. Ma fans wote. Jana honorable Raila Amolo Odinga baba. Timu yake ili win. Arsenal timu ya baba. Timu ya baba. Hiyo ni kuonyesha dalili. In 2027. Ni mara ya kwanza. Arsenal kuchapa mtu bao sita. Sio Raila Amolo Odinga tumeanza kuona nyota. Na mimi kama kwa Manchester United.